kusaidia Kariobangi Sharks kumaliza katika nafasi ya tatu ndani ya msimu wao wa kwanza. Na furaha sana kwa kushinda hii award leo. Na furaha tu ndani yangu. Ukiangalia upinzani ambao umekuwa, hajakuwa upinzani rahisi eh. Umekuwa upinzani mzito sana. Na ukiona niliweza kushtuka hivyo ni kuangalia wale ambao wenye walikuwa wanashindana nao pale. Walikuwa ni watu ambao wamecheza mpira, wako na uzoefu kushinda. Niliwapata pale pale Premier League. Na kuweza kushinda hii mbele yao ni kitu ambao inaweza kuwa humble sana. Yeah, actually nilikuwa natarajia. Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tukutane tena panapo majaliwa yake hapo kesho kwa taarifa zaidi.